It's so good, Bradley Sankara Kayesu, and I'm standing in for Kalami Val Kalwamarangi. I know you are watching. I'm happy that wherever you are, Faith told me that you're in Kisii taking videos of Embarambara. Wherever you are, Salivia watu wa Kisii. So with me, some good people here, a lady and a gentleman who are going to help me demystify this. How are you guys? Fine. You're good, huh? Yeah. You are going to tell us who you are one by one, starting with the lady. They said ladies first. My name is Mary Auma Ogenga. Mm-hmm. Yeah. Tell us your social media handles. I am a teacher. Mm. Yeah. What do you have names in Facebook and what's In Facebook, Mary Ogenga. Mm. Instagram, Mary Ogenga. Mm. Yeah. Thank you and welcome. Yeah, man. Yeman. Tuambie, nimekusalimia hivyo kwa sababu na kaizo mayeman. Mimi ni mimi, rich kid. Who are you please? So jina zaidi ama? Yeah, jina zaidi kwa jina za usani. Oh, Jemo Dyson. Juu hakuna hatutakutumia pesa sasa hivi tukuulize jina ya ID. Ya usani ni Jemo Dyson. Does love grow old? Let's start with you. Love. Love ni love too. I don't think in a group. Oh. Iko tu like tangu pendane na mtu day one hadi labda mzee yake love iko tu. Yeah, love iko tu. Hakuna time inazeeka tuseme ati merudi chini kwako. Kwangu. It depends with the person that I'm with. It depends. So your answer here is it depends. Yeah, it depends. Mary, what do you think? Love inarudi chini. Mm. Si vile tulianza. Si vile itaisha. Yeah. So labda yako imerudi chini sometime. Do you have a testimony? Start from there. Do you have a testimony of when one day your love went down or somebody's love went down on you? Yeah, I've been to many relationships. Oh, wow. I'm happy so, you have. Ile ya kwanza ya kwanza, vile tulianza, tuko tu tunapendana. Mm. With time, akaona tu amesha niingiza box tu hivi. Mm. Ndio yeye akajidimia. Mm. So I think love inarudi chini, men akishaona huyu dame, ashaingia box yake. Mm. Asha msuka tu vizuri na unatu sasa hapa kuna kule ataenda. So hapo ndo love inaanza kurudi chini. I want to measure on something you've just said here, that you've been to a number of relationships. Yeah. Do you see them going down the same way ama ni different? Love yako ya kwanza, like ilirudi chini after how long compared to ya pili, ya tatu, ya nne? I don't know the number of times. Ya kwanza ilirudi chini after... kitu 3 months tu hivi, after shani suka tu vizuri. Mm. Akona tu sasa si, akuna kulenezo enda. Mm. Aku sasa kanza tu kwa na excuse mob tu. Excuse. Na hapo tu niko na tu nika sense tu red light tu. Nika sema hapa ni kujiondoa tu. So unasema ilikuwa hii ya first ilikuwa after how long? 3 months na ikarudi tu chini. Ilianza aje, nataka kujua vile tu ilianza, like ilikuwa aje the first time, alafu ikaanza aje kudidimia hivyo hivyo. The first time, when a guy anaku approach, anaona tu, anakusuka vizuri, unaingia box. Unaongea, sasa unaingia box yake, unaingia tu rada yake vizuri. Haya, the third time, texting na communication inarudi chini. By the end ukaja inafanyanga love inakuwa inabidi inaisha. Si mambo na do. Communication. Wacha tuseme hizi stages tuko na maswali mob. Inarudi chini. Na communication kisharudi chini, mimi sioni kwenye tunaweza enda na mtu. Like inafaa kuwa saa zingine aseme hata good night. Yeah. Ama labda aongee tu, aongee at all at all. Totally. One week inaisha mtu wa kukol. Ukimuliza tuko tu sawa. Yeah, hiyo hapana. Okay. Tell us something. You had a question first, then I come back to you for your specific question. My question ni squeezy madem ndo kuna shida, si machali. As in like kama mimi, wacheki mimi nikipenda dem. Haina haja ti daily conversation. At times maybe naweza cheat. Na still nimekuweka hapa na hapa. Hey babe, good night. Mm. I just conversation. If love is there,
Love iko tu. Kwa hivyo unasema unaweza maintain communication na kumbe love ilishaenda. Hey, love ilishadedi kitambo. Kwanza uko wrong, si madem. Kwa relationship ni both parties. Like usiweke ati dem. Si madem. Hapana. Madem au jipenda. Si wasichana. Eh babe. Kwa nini? Kwa nini na play? Hapana. Si madem. Jengo la kanisa. Wanasemanga ila kwa wasi kama labda una mtu online for after saa tano ako online na muongei na alisha kuambia good night alafu kicheck maybe labda 3 or 4 months ago mko na messages thread wezi ukianza kusungusha hivi haifiki umekuwa accused kuwa this is a mom's thing ati nyinyi ndio mna cut communication kwanza hajasema si pesa mna cut communication alafu hiyo kitu inakufa tu hapana ni ukweli hapana unajua kitu moja as in unajua pia mkishakuwa kwa hiyo mapenzi as in si pia mpeane two times si ati venye hadi venye mlianza adi ndege kitoka si inatoka ikienda sana but kurudi chini ushaona ndege inakuja hivi inakuja pole. So like pia love inaweza kuwa hivyo si lazima venye mlianza ndio mnaendelea hadi mwisho so kwako una compare mapenzi na ndege like iki take off watu wa textiane 2000 messages a day alafu kuna love kurudi chini so hiyo kurudi chini ndio sasa watu wanyamaziane tu si kunyamaziane like unajua mademo anakuonga same as in conversation yani tuseme like mademo nataka ngwapigiwe like karibu in a day wanapigiwa hey babe umeshindaje hey ndio unanijulia kula nini utakula nini kila haja nikuulize Mary is it practical kuwa the first month the second month ukoliwe like 5 times a day after the 5th year bado ukoliwe 5 times a day hautaboeka sisemi ni call 5 times a day morning you can just text good morning I'm off to work and I'll be busy then at night you can call useme umeshindaje sitaki atio saa 5 saa 6 hapana morning at night at least need you below wezi kuwa wewe ndio uanze hii conversation si lazima mbona lazima yeye mbona lazima yeye okay. Ndio lazima text nizanza. But inafika ngata imenyo unaanza uko like 1 month you are the one who text the guy at night you call 1 month ukirelax hata text unaona so ukishangalia hizo sign mimi nime relax ya text unaona tu like hapo na chujwa tu polepole ile ni venye tu unaona akufukuza ya kuambia utoka so ananifukuza tu polepole lakini hajaniambia naweza chukua point moja kwa like maybe wewe ni moja maybe unajua mdem venye anasema ti hey, labda uni text hey babe morning I'm off to work hey good night kuna madem mostly like 99% madem wanakuangalia ukimtextio morning then umtext good night usikie hey babe nani kutoka tu morning hiyo time kuna fanya nini hiyo time niko show kuna ni play unaona madem okay it's about understanding sindio mtu kama good hapa kaya madem naona nanga hiyo asubuhi akiamka text dem yake morning haya si dem anaelewa ni mtu wako job from morning to nini evening kwa hivyo hiyo usiku akisharudi anamwambia anishamaliza shughuli zangu ni kuelewana tu unaona ni kuelewana niliona video niliona video nyingine ya video nyingine mtu wako hizi mamjengo za mawe anasombana na mawe so anapeana mamawe alafu mwingine anauliza sasa hii sasa nisiposhika simu huu sasa ataanza uko na wanawake wengine so anauliza anaweka hiyo jiwe anasema sasa huu ni mwanamke huu sasa ni mwanamke wanaendelea kupeana tu hivyo so why mbona lazima to live kwa hii like suspicion huwa tu tuna suspect watu hivi pengine shida ni nini utasimio call hadi kesho yake morning yenye hata mimi ta suspect tuko ukipata miss call call back mwambie nilikuwa busy maybe huku mwambie kile unafanya but mwambie nilikuwa nimeshikana sasa hii niko free wewe mbona si call mara ya pili uniambie nikisha call mara ya kwanza nino je respond nikiwa tu maybe kuna kitu nafanya it's up to you to call me ni hapo niko nafanya nini okay acha tuende another level kati ya nyinyi ma kings na nyinyi ma queens ni nani huanza kuvuta nyuma kwa mapenzi? Nani huanza kulegea? Ni madem.
Sema risonzako alafu amesema inamaanisha we? Mimi sitasema dem ama chali. It depends. Sawa. So give us your reasons first, demo. Unajua nowadays, unajua wanasemanga hadi wanaimba kama si pesa, hakuna mapenzi bila pesa. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Like madem anaweza maybe unaweza mkatia, like most of the machalis wanakatianga madem na kujichocha. Kumbe kwa ground vitu ni different. Mm-hmm. With time dem akiona penye vitu haziendi penye zinafaa kuenda na madem wenzake wana wanang'ara wanafanya nini? Au dem haugopangi kwenda kuplay nje. Haugopi kwenda kuplay nje. And that's why unajua si wanaume tukipata tu dem ametucheza lazima si uumo. Na ni rahisi kwa sana si ndo tu maybe tunaweza acha hiyo. Aje nikuulize Jaimo. Yeah. What do you think they feel also akipata ume wa play? Yetu ni at least. Juu wanaume ni polygamous si. Una imagine dem akikuplay. Wewe ukiplay ni sawa. Bona society judge dem akiplay ati akimjudge lakini chali ati iko tu sawa. Hiyo ndio kwanza kitu tunafaa tutwe kabisa. Waje tupe wote tukue equal. Mimi nikimplay the same thing at nitafanyiwa is the same thing pia na expect yeye pia afanyiwe. Kwanza wote tunajudge dem differently. Jemo, by the way, kuna kitu fanyika. Uh-huh. Ukiona una dem na kususpect. Akuhande akulete juice juu na ni play. Alafu all of a sudden aache tu like mkotu. Mkotu ukifanya nini, utext nani, uache carelessly, uache hapo message kwa simu, uache hiyo simu hapo uende ajali. Be careful. Bifu ya fulu, jue kuna vile ana revenge. Hiyo inakuwa yeye. Na anaweza kuwa na revenge vibaya. Hiyo anaweza kuwa achemsha maji moto. Sijui ni kusoma. Kwanza ukiona tu kwanza nimelai low. Sikuongeleshi. Ishafika tu mwisho. Jua tu hiyo mimi nikupenya tu polepole kutafuta kwingine kuzuri. Kuna mtu yeye aliulizwa like alikuwa anagombanishwa na budake ama apigwe na budake. We don't encourage beating. We don't encourage mtu apigwe hivyo because we are against domestic violence of any form. So huyu alikuwa anapigwa na babake. After some time analia tu for 2 minutes, after some time amerudi amerelax, ako tu sawa, ako sawa. So budake alimuuliza day 2 ingine walikuwa on roho mzuri, wako tu poa. Alimuuliza unafanyanga nini after nimekupiga, una relax unakuja tu. Anasema mimi kitu ufanya nachukua toothbrush yako naenda naosha nayo choo, naenda naosha nayo choo vizuri. So it happens, kuna wenye wana revenge na ujui ame revenge. Yeah. Kivingine na wafanye hivyo na wewe kesho yako endelea tu anapi. Like amesha ku revenge, hiyo ni bitterness. Back to square one. You are at nani waza kuvuta nyumba? You said it depends. Yeah. I want to know your reasons. It depends. Inaweza kuwa dem ama inaweza kuwa chali. Maybe chali anaweza, dem anaweza ona red sign kwa huyu chali. Ama chali anaweza ona vitu fishy kwa huyu dem. So yeye ataona hapa ni kubaya, arudi nyuma. So ina depend, si dem anaweza rudi nyuma sana ni both parties. Unaona, like unaweza kuwa in abusive relationship, of which sasa tunakata hiyo maneno ya kukua in abusive relationship if you are a woman or if you are a man in abusive relationship, say no to abusive relationship. So the first time maybe when huyo dem alikuwa mkali kwako, amechukua kitu akakupiga, then ukatolerate. Unajua the more unatolerate itakuwa tu habit. So wewe kama chali uone hiyo sign, so utaamua tu kurudi nyuma, sio? Ama unaweza take another maybe ukalisho dem chini, ukiona ha change unarudi nyuma. Haya, dem pia uone hiyo chali amekupiga mara ya kwanza na ha change, juu dem si usema ata change, now I will pray for him, but no. The first time chele mekupiga, they will never change. Itakuwa tu habit. So the first time ukiona kitu kama hiyo una pull out. So hiyo ndio inakuwa reason ya mostly some of us to pull out. Aya, maybe mtu anaweza sema reason ya ku pull out. Hebu sema hiyo ya dom. Yeah. Sisa tracker hapo, chele hataki kutafuta job.
Eh? Ya mikaa tu ni kuranda randa mtaani. Enya ni siwezi. It's much of the job. Na kama unafanya, like wewe, wewe si umesema wewe ni teacher. Eh? Unapewa donor TSC every month. Aha. Na yeye ana, si ana una support. Ina like kipe. Hata yeye kama wewe una job, eh? Like labda hujachorwa, na yeye ako na job, si anakusupport. Atanisupport. Why not the other way around? It will depend if mimi ni matafuta job, ni matafuta, nimechoka. Enye yuto itaeleweka, huyo likuwa natafuta, she's a dwaki. Then him, pia yeye, ntona enye ametafuta. Na anytime anapotezi vibarua anafanya, hachagui. That one, yu, enye inaeleweka. Lakini siya tule anaringa, hataki kufanya kazi, hati mimi ni mlisha hapa, na hapo siwezi. Awona ni chali kichongumu. Na hapo siwezi. Kama mimi lakini, tetea mademu. Like squeezy, mostly, tuseme tu 99% mademu. Wanasema ati wanaelewa, wananga kitu ya kuelewa, unaona? Wakiona tu chali ya una do. Nimemeet madem wengi, wanasema anga siku hizi, oh, ati mi, nimechoka na kuteseka kwetu. Saisi hizi enda kwa chali mwingine, pia nianze kuteseka. But kitambo hadi nakumbuka wazazi wetu wakisema walipatana bila kitu, wameishi. Hiyo ni kitambo. Kitambo unaelewa kitambo, sasa hiyo uwezi linganisha na ekonomi ya saa hii. That's why wana to play that. Juu sasa, what will you do? What will you do, Mary? Like, kuna kitu umeresa hapa very pertinent, very important. Kwa kuna kitu naezaona kwa mtu useme it's time to pull out. We were not discussing sana sana ku pull out but love kurudi chini. But unaweza visit kidogo. Ni sense gani ukiona kwa Charlie unaona tu hapa nianze kuvuta nyuma? Ni vitu gani ukiona unasema tu hapa sioni nikimake? Okay Charlie, yeye hakuna promises me. But hata kuna moja yenye shaifu. Anakuambia tu, I will do. Yes, kazi yake ni kuongea tu sana. Unajua devu, ukishaona hii ya kwanza hajafanya. Hii ya pili, ni mimi tu najifanyia. Na aliniambia, atakuwa tu hapo. Ai hapana, hiyo ni kitu chini hiyo. Azimu, unaona hiyo kitu amesema. Hiyo ndo mademu utaka. Mwanaume huwezi katu hivi, lazima uchochwe msichana ndo ingie box. Usipochochwe, unajifanya mgumu. Mtu alisema you promise, somebody promises you a whole lot. Kwani sisi wengine tutakaa wapi? Si wengine ama tutatafuta. Tutatafuta another planet ya kukalia. Nataka udelve in for more factors zenye ina lead ku pull down, kupoa kwa mapenzi. Nini inafanya from a man's perspective? Nini inafanya mapenzi ipoe? Mapenzi kuna kwa wanaume kuna hii inaitwaje? Hii ya ku like put it directly kwako, kuwa uko na dem, eh? So ni nini dema kifanya, inafanya wanze kuchoka na hiyo mapenzi, wanze kusema hiyo mapenzi sioni kime, kama wanze kuwa na hiyo viga nilikuwa nayo kwanza? For me first, naweza sema ile ya conversation, ile communication. Akirudisha chini like ataki kucommunicate. Ile mdeme ni huyu, mimi unajua na kwanga msee, mimi nachukia kuchoshwa na mdeme. Juu ya communication. First of all, kama na kupenda. Akisema saa yote anataka umuongeleshe. Bebe, hiyo ndo kitu wa kwanza. I'm taking notes. Ya pili, ni last. After umepatiwa conjugal rights vizuri mwanaume, mostly, wanachezanga inje. But mimi sichezangi, mimi nikikupenda mimi tu na wewe. Sijakuelewa vizuri. Unasema like a kid over want this right ama kama peani this right ama both ways. Yeah. Ya kwanza ukipewa sana. Utaenda uanze zingine. Itamsha hiyo appetite sana. Ya pita sana inataka zote. Aha. Ya pili kama upewi sana. Unajua kuna madem vicho ngumu. Okay. Mostly my working class. That is topic for another day. That is topic for another day. So nimechukua points zako mbili kwa kama na like snagging anasema uniongeleshi ufanye nini una feel tu kuchoka. Alafu excess of everything inakuchosha. Yeah. Do you have some factors zenye inafanya dem from the girl's perspective yenye inafanya wanze tu kuchoka na hiyo mapenzi? Yeah, first ni yo communication.
Hiyo akona promises mingi na hata kuna yenye shai fulfill. Nitafanya empty promises. Yani anaongea tu too much lakini afanyi unaona. Ingine tena hiyo yenye sitakatana. I will always say it. Abusive relationship. First ati anakugonga. Hiyo kugongwa ni mbaya. Hiyo sasa hiyo. Unajua sana sana mademu tolerate hiyo kugongwa. Ati huwa ata change. Alafu mademu huwa amini ati chali akimgonga ati anampenda. Hapana, hiyo ni ujinga kabisa. Hakuna kupenda. Hata shemeji huseida ki kabla hajagongwa feel vizuri, jua amezoea kugongwa. Najua kuna hivi kuna mademu vile nyi pia mna encourage domestic violence. Utazoeaje kugongwa? Kwani wewe ni chuma? Hata chuma uchoka. Kitu moja ni au mademu hawajeri realize kwa abusive relationship. Hakuna mmoja mwenye hawajawa yao naonanga tu ni mapenzi tu. Na hiyo kitu went to it's either mmoja kufe ama iende tu kama mmoja ameumia vibaya. So mtu anakupenda anakugongaje? Eh? Yeah? Wewe kwa nini wanaume wanagonga wasichana? Mimi naanza kumuuliza, hebu tuseme mfano unaweza pigwa jioni. But forever, for whatever reason, yeah. Jemo, unaona hata asa singine we unaweza fanya makosa. Wepi unaweza kubali kugongwa ukifanya makosa. Sababu, hiyo ni kama si hivyo, utakuwa unachukua advantage kuko na muscles, hana. So for me, my take, my principle is that kama nitakugonga kama girlfriend ama kama wife, nikubali pia kuwa mimi pia nikifanya makosa, unigonge. I think that works both ways. Like when wanaume wanapiga madem ama wabibi, sipoa. In a fortune angalia a way that you can solve anything, any issue in between the two couples. Okay, the next step. Are we overpromising wakati wa mapenzi? Juu ipi naweza changia hii kufifia kwa mapenzi, like the first days ukiona dem amekubamba, maybe shule, maybe job, maybe anywhere, maybe tu, maybe church, alafu unamtaka, labda pia kuna mtu saa hizo ama ana play too hard to get, so unajileta sana. Hii unaweza like kujileta sana hadi uwezi sustain. Hii pia inaweza kuwa inachangia kufifia kwa mapenzi. Days after umempata, like 5 months, 6 months umempata yeye ni wako. But the only thing that we can stop this thing ni mademu wa loosen up. Ni kama nikuja nikukatie mambo, mazee mimi sina duadi, mimi sina keja, naishi kwa mzae. Like naonyesha ile shida yangu. Unajua mdema pendangi shida. Lakini nikuje nikwambie mambo mrembo. Si next week man tupatane tu link up, tuende nikutolee form. Mdema atatokea. But mdema hizi tokea saa shida. Kuingiza kwa box. Na hiyo inakubalika, so ina depend on mwanaume. Kama una mimi mtu kama mimi nikikupromise na kubai arrange, I just buy because I'm a loo. I love that tagline. Because you come from somewhere, utambaia tu. So point yako main, you am listing them down, is that ishida ukua, like you overpromise mchana, ndio ingie box. So unawablame kwa ni vile wana play too hard to get, so you do everything. Yeah. Anything, inamanisha unaweza hata lala nja, umtumie do, ndio ingie box. Ndio ingie box. So akisha ingia, juu utafanya, uta sacrifice hivyo, mepata vitu likuwa nataka. So, akauke. Are you guys playing too hard to get? No. Adi inachangia hii. Sasa tukienda hivi sana, watasema huu demu ni mluzi. Aliingia tu hivi box haraka. So lazima pia uplay hard to get. Mtu sata kujia tu hivi sikio kwanza alafu uende tu, ni sawa. Hapana. Unasikia ngama demu, akimagine, nimepata ule chali. Wa, akona do. Bete ebu niambie, baby. Ya, ama. Unasikia hizo ndo vitu wa usema. Lakini wezi tanja sahashi. Unasambia mbeshti yako, mpatana na kichali fulani, kimechapa. Unasema. Bete ina depend pia uko na rafiki wa gani. Kwa unaweza kuwa ni wale marafiki wa mapia pressure. Unajua, si pia marafiki pia to influence.
kwa wrong decision. Sasa pia unachoose tu ile rafiki mwenye atakwambia hakuna shida but anafanya hizi vibarua. Unajua tunaangalia kama hakuna shida yes but is he hard working. Anajaribu ni step gani ana take ndio nione uchali hata nikikaa na yeye standard tu kuhangaika unaona. Mary let me ask you two years story are playing too hard to get. How long should I keep on trying? How long like nikuje unireject ama uniambia ningoje? How long should I wait ama ndio usionekane wewe si lose jumeres si jumeres point hapa kwa unaweza kona lose ina depend niweza kwa 1 month hivi. one month you're... like kila siku na kuja na kuambia ile story yetu alafu unasema tu unanipeleka kwa kahawa tunakunywa coffee hapo ndio tuongee. So saizi tunaenda kwa coffee tunaenda kama nani na nani. Kwanza ukinikatia tunaanza as a friend. I'm still on you. Ndio uingie ndio uingie juu Boychild ameres concerned vizuri kwa ata overwork like ata have a promise because una delay too much hata 1 week tu ni sawa ina depend by then na dem type yenye anataka mimi unaweza kujikuka inaje mimi akikutesa hivyo sana ujambamba wewe si type yake unaona mbona uingie box after 1 month ina depend vile umemsuka. No. So naweza kuwa sijakubali. Wewe unaweza kuja unajua kuna wale machali hawaongei, anakujanga tu. Akwambia hata ni nini anataka. Ndio wewe ushajua nini anataka, but acha kwanza haongee. Akishaongea ndio uta give in. But akinyamaza anakuja anakuambia twende hivi, mnazunguka na je kuambia shida yake ni nini? Bibi atakwambia 2 months ikishaisha ndio mtu anakuambia. Unaweza sema unajua kuna kitu unaweza sema tu man mambo mimi leo nimeamua kufungua tu roho. Hapo ndo urafiki inaisha. Unaona, hiyo ndo kitu inakuwa na shida. Sio ukiona chali yako na wewe. Nikupimia tu unaangalia, niseme ama nisiseme. But James unajua si lazima pia kubali. Si labda kuna mwingine ama labda anakuona tu kama brother. Unajua saizi wako na tabia ya kuita watu brother. Bro. bro ni aje. Na mtu anakuita bro ni crush. Ukimwita hivyo na kublock. Amesema ati shida inakuwa ati nyinyi pia akikubali haraka anasema kuhisi. So yeye pia unataka play for how long, like unataka chukue how long ndio kubali ndio useme huyu nilitafuta nilijaribu kukatia na akakubali. How long? Mimi naona tu inafaa kama ni mapema. Unaambia maybe unyamazi unaache ukijanadi atafute demu mwingine. Unajua maboys tunaweza kuwa tunawadedia. It's better pia unafungua tu roho unazoe unamwambia bro mi naona ni kama tuwe. Hatuwezi na unakuwa serious in that statement. Ndio unaonyesha boys mapema. Hiyo ndio kitu tunaweza sema. Oh, anajua mapema, so mwambie tu mapema niache. But inauma but tutazoea tu. So kuna time watu wamefikia na chini like no longer mpendani vile mlikuwa mnapendana. Hii time mtu anafaa ku like wewe kama chali unaona dema kupendi vile alikuwa anakupenda ama dema unaona chali ya kupendi vile alikuwa unapenda. Unafaa kufanya nini? Unafaa kufanya nini? Tuanze na wewe mwalimu. Unafaa kufanya nini? Kumwambia amka unipendi vile ulikuwa unanipenda. Okay, first of all unafaa kufanya ni nini ilifanya hiyo love ikafifia? Mnamuita, mnakiti chini, mnaongea. Hiyo sasa unaanza sasa kumkatia venye ulianza. Vile ulimpata, you start by there. Oh, so wewe ndio hapo ndio unaanza mkatiano. Wewe ndio sasa hapo ndio dema nakatiana. Chalia anaanza sasa anaanza kukusuka the first time alikupata hiyo ndo sana fayaanze. Kwani yeye ndiye lazima aanze all the time? Wewe hakuna vile sasa wewe unaanza sasa useme hii hatuoni vile tukipendana vile tulikuwa tunapendana what's wrong? Yeye ndiye lazima aanze. Mimi naweza anza. Namkalisha chini.
tunaongea ni shida gani ilifanya hizi vitu zote zikaanza kaa hapo. Kwani wewe ulikuwa absent hizi vitu zikifanyika? Si unazasema tu ilianza hivi. Tunakaa chini tunasema ilianza hivi na ikaanza. Labda wewe ndio ulikosa useme a long list of I'm sorry hii siku nilikujibu vibaya. Vitu kama hizo. I'm sorry. So for you, long apologies. Wewe unalai low tu chini na unakubali makosa yako. Nikikukubali tu makosa. Kitu unafanyanga relationship ina die sana. Hakuna mtu anataka kukubali pride. Mimi sitaki kukubali makosa yangu, mwingine pia hataki kukubali makosa yake. Unaona? So mnajipata nyinyi wote. Sisi wote. Mko juu. Mko juu. Na ni hivyo tu inaisha. Tell me something, Jemo. Mademo anakuwa na kiburi. Kiburi? Yeah, kiburi. Explain. To me kama atani text. Mimi siwezi text. Hivyo ndo mademo wanakuanga. Unasikia nasema mostly ati kama mimi mkuu nasema ati kama boys acha ku text. Tuseme tu boys text your morning ama good night. Utam text ama boys Julie call once ukapata missed call na call uwezi call tena. Hiyo inaitwa kiburi. Kenya naweza sema mademo wache kiburi alafu vitu zinaendelea. Mimi nimekukoa. Alafu kitu kingine nilikuwa nasema unaona communication. Like unaona sasa hii mwanzo venye kuna kuanga hey babe umeshindaje umekula nini sijui was for supper nini as in communication from the start ndio kwa maana mimi sipendangi ati hiyo dema anashinda kinigomo ananiambia ati yeye uja nini because unapofanya kitu yenye uta maintain forever. Yes. Usianze kitu yenye utamaliza. Sio ndio sasa plastic life. Tulisema mimi unishangaza ni sikio kwanza mko na yeye. For the first one month hata ku text hata kwa anakusumbwa na my text zote karibu zote. Because tunataka uingie box. Mbona ukisha kwa tu hivi pamoja. Aku text ati wewe unajua mimi sikongiwa communication. Ukwangu communication na first to meet kwa communication. Ulikuwa parrot hadi ulikuwa unachoka na yeye. Hadi umechoka unasema uche leo ongea sana. Communication ingia box. Angekubali. That's what ongea sana. So ndiye unasema Mary anasema kama ulikuwa wa hiyo communication like live to life la ukue real at the start. Kama wewe si mtu wa kuongea sana, usijitwike like sasa uanze kujua kuongea sana ukimkatia alafu baadaye unaacha. Usiache tu kuongea from the start umwambie mimi nijue kwa mimi sipendi kuongea sana. So nisipoongea atakuuliza utanikatia aje kwa bwana. Juma demo utakakase watukaa mimi azin watu jovial watu wanapenda kuongea sana. Kuna jamaa alikuwa anasema kuna dem alikuwa na complain wao walimarika. So huyu jamaa alikuwa anamwambia I love you wakiwa kama mapenzi ni changa. So after 5-6 years that I love you was no longer there. So dem akamuuliza what is the last time you even told me I love you? Akamwambia I told you I love you. Jua baki na hiyo. Kama kuna siku nitakuwa sasa sikupendi, I'll tell you. But si nilisha kuambia 5 years ago I love you. I still love you. There are stages of love ambayo kuna ujama, ubazenga, huyu mhenga ambayo tulisema anaitwa San Hendrik. Alipen down stages of love ndio tunataka tuone briefly. Alisema the first stage inaitwa the merge stage. Anasema hii ndio sasa honeymoon. So anasema hizi stage ina like watu wanapendana sana, wako wanapendana hadi inakuwa inafika place kuwa wako karibu hata kushare mind, that there is a chemical reaction that happens hadi unakuwa addicted to somebody. Hadi uwezi advise demu. Unaona wale mademu wa sana sana wenye bado ni wachanga, ukimu advise ati uchali ni mbaya na kuona wewe ndio enemy. You can't advise them. So in the stage ya first inaitwa the merge stage or the honeymoon. Mnajiona kama perfect match, mnataka kuwa pamoja all the time, mnataka kuwa like mna lose mind. Nataka advice yenu one advice yenye unaweza advise mtu. When advise them, we would advise Charlie. We advise them vile anafaa kujicontrol kwa hii stage ya first hiyo ya kupendana hadi amtaki kuseparate. You can't have enough of her. Kenya nezaambia machali. Niwaambiaje? Auna advice. Wewe uambie madam. Sawa. Juu wao ndio wana lose minds za zingine. So madam, mimi nezaambia muache pressure mingi.
mademu wanakuwa pia mademu, from the start hiyo mapenzi mademu kwa both parties mnakuwa wanakuwa na pressure mingi of which madem pia mostly ndio hapo kwa communication ati oh nini nini oh nini nini kenye naweza sema mtu mimi kama for example hata niseme kama mimi kama nakupenda hakuna haja ni emphasize your point sana if I truly love you hakuna haja ni go emphasize so hakuna need ya kufanya all these things to prove the love so mbaki tu constant mapenzi endelee dogo wadogo hapo tu where advice Charlie. Your first stage yalitoa kwanza na Chadi team sasa nataka u dem enge box kabisa na ni Chali analeta hizi reactions zote kwa dem oh yeah jizo promises zenye atamwambia mingi itafanya u dem sasa kileke imefunguka imejifunga akutu kwa zile promise uchali atanifanyia hii hadi parent akwambie nini yeah aski sasa unaona huyo Chali ndo anafai kushu hizo promises zake aiyeke tu kidogo tu. I'll run over these several stages because time is not on our side. There is a doubtful or denial stage. So the doubtful or denial stage mnaanza ku realize kumbe we are not that like one. Unaanza kutafuta space yako yeye pia anaanza kutafuta space yake. Labda vile alikuwa anasema hizo promises hazijakuwa vile mlikuwa mnataka ama amekudisappoint ama mnaona kama vitu ulikuwa unaona anataka afanyange like ameboeka nazo ame kuwa ame had enough of them. Then there is a stage called disillusionment. That is the stage 3 called disillusionment stage. So this stage unaona just the ugly side of this person. Like kama alikupenda na hiyo hair anasema na hiyo huwezi change your hairstyle. Wewe uko tu hivi. Ama sasa labda hapo ndio ataona you are too slim anataka mtu amejenga, you are too thin anataka mtu vivyo hivyo ama you are too huge anataka reduce weight. So this is kwa hizo like sasa understand anaona tu just the negatives anaona tu vitu ufai kunini kufanya. Then there's decision stage. Decision stage ni vile watu sasa wamefikiana hapa so una decide kama uache hii relationship ama this philosopher anasema there are 3 decisions. Utoke ukae na uangalie tu hivyo, you don't work on improving it, ama ukae but mwanze kuimprove. So lastly the 5th stage inaitwa wholehearted love. Hii ni kama mli decide ku stick together after all this. So after this mna like mmejua mmelan kuvumiliana, umejua kumcorrect ama umejua ku communicate after mmekosana. So this stage ndio sasa mnaanza kupendana sana. Alafu huu jamaa alikuwa anasema these stages are cyclic. No, kama teacher una understand what cyclic is. Like haiwezi kuwa straight line uende usema si tumefika. Hizi challenges zinarudi tena, zinarudi zikirudi zinaenda zikirudi. So nataka advice yako especially in these negative stages. Unaweza fanya nini ndio keep on to start with you Mary? To keep on like easy times ngumu the second, third and fourth stages and watu kidogo wanachukiana. First mimi nasema tu understanding, tunakaa chini tunaongea tunaangalia mistakes zetu na wewe unajua vile unamcorrect, si unamcorrect ukipiga kelele unafika chini unamcorrect pole pole. Unajua kucorrect mtu pole pole ndio naleta understanding. So tunakalishana chini na kucorrect, yule alifanya makosa, mimi nilifanya makosa, na tukisha correctiana tunaona hiyo sasa tumekwaa, sasa tumekubaliana, hiyo love inaanzanga kurahisi kurudi kwenye tulianza. Say something bro. Mimi naweza sema both parties wakielewana, yani weakness yangu mimi ujam sana ama demu ujam sana. So kama ni boys anajua demu ujam sana, anajua venye anaweza bonga na demu. Kama ni demu anajua weakness yangu ni kunyamba sana, anajua venye anaweza reduce, siku reduce but anaweza fanya kitu nisijam juu nimenyamba. So both tukielewana vizuri hapo ndo mapenzi inakuwa fiti. Kuelewana tu vizuri, kuelewana na kuheshimiana. So hiyo space irudi tu yeah. Yeah.
live on we have a Facebook page and the question was posted there at the Facebook page kwa una kwa nini mapenzi huwa inapoa, kwa nini inafika mahali kwa inafika place hakuna hata ma good night, hakuna hata kupendana. Na ukislide hapo kwa Facebook page yetu unaweza tuma comments, na hizo comments in a few we are reading them on air, we are reading those comments on air. I want, before we go to Facebook, your comments on when to say go, when to say hii sasa hatuwezi, wacha tu ikae. I know you are one point, you can say it again and again because I'm not satisfied with it, like I'm not, I can't have enough of it. When is the time unaweza sema hii sasa haiwezi, wacha tu iende, utafute mtu, mimi pia nitafute mtu. Hiyo umeongelesha mtu, umekuwa ukitext, you calling, askia, amiziba tu masikio. Mm. Again, hiyo kukugonga. So for you it's communication ikatike na violence. Alafu violence kugongwa. Hiyo ikifika hakuna hata ku reduce, unasema tu. Kwanza violence ikifika hapo, mimi huyo nimekanyanga nimeenda. Ikifika tu kwa violence. I can imagine vile nyi madem wa siku hizi especially wa Nairobi mko nyororo, alafu mtu akuja agonge kwenye umekuwa to all women ikifika tu kwa violence weka nyanga tu kubwa kubwa before ikuwe kitu was. Na hiyo violence ikishaanza hivyo, the next step inaenda, ndio maana tunapata na hizi watu wanauana kwa sababu wali tolerate hiyo violence for the first time. Naizuuliza swali. Ushaisikia mama wa mama ama wasichana wa Nyeri wanagonga wanaume? Yes, I'm saying violence si kwa men, kwa women peke yake. Hata wewe ukiona dem kuna vile anaweza kachukua kitu ya kugonge. Jikanyanga kubwa kubwa. Sasa una imagine mimi natoka nje na ati watu wanajua huko nje ati Jemo alipigwa. Sasa ukisha imagine hivyo, sasa hiyo ni aibu, unaona nikaa uwezi kubali. Sasa unasema chota nivumilie. Na next itakuwa ni kukuua tu. Sasa utavumilia dema kuue juu wewe ukienda huko nje useme nilitoka juu dem ni mkali. Uwezi kubali. Sasa ikisha kwa tu ni vita kwa dem ama kwa chali, wewe enda tu. Ikikuwa ni vita. Wewe ni nini unaweza sema? Hebu sema pati yako ni nini ukiona useme hii lazima iishe tu. Kama dem ataki kunisikia sana. Kama kusiki, kama kiburi yake bado inapanda tu. Kama kuna kiburi like hataki kurudi chini, bado bado anajiona tu iko nini. Watu wamewaka. Nachukianga hiyo point sana. So unataka dema rudi chini na wewe utaki kurudi. Wewe siku moja si would sacrifice wewe hiyo pia siku urudi chini like kuseme hii ndio siku yangu ya kurudi chini, wacha ni is there a day you can say sorry wewe sana sana kama wanaume. And on behalf of all men you represent them here now. Is there a day you can say today I'm sorry, I'm really sorry? Nikitaka hiyo kitu unasema sorry. Ni ngumu sana chalia seme sorry. But it depend moment ni unasema sorry. Unajua pia nyi madem kweni lose. Si ati kila wewe umekosa bado unataka nikwambia kibe. Sisi tukikosa tunakubali. Lakini nyi mkikosa ni ngumu sana mkubali. Mimi ukubali. Na kwa nitafute mimi kubali. Okay, tuta soma Facebook badai, maybe tutaunganisha next week because we'll be going on with such a discussion next week, especially on when to say go, when to say like now it's enough, I can't have enough of this, like I've had enough, like now lazima I separate vile Maria pa amesema ati kifika ma violence, kifika war, so we will know when to say let us quit. For the safety reasons, like now tumekuwa na news mingi, nani ameua nani umewe nani. So before we reach kwa hiyo nani ameua nani, I think there's a point tunafaa kujua kama vijana kuwa tai imefika, so let's call it quit. Thank you for your time. I think we learned these things so that we can like be improving. Val comes with them. Faye was here the other time. We should be learning from this thing so that we can avoid the mistake. Somebody called Mahatma Gandhi said, only fool wait to learn from his own mistakes. You can learn from others' mistakes so that you improve on it. Till we meet next time, my name is Oguda Bradley Sankara Kayesu, and I'm happy that I had good discussion. For everybody who made this possible, including my people at the gallery, I can hear them, the technical sound team, the Stellas, Patricia, my very able director Liz, and everybody, including my co-presenter Faith and Val. Thank you very much. I can't forget Manu.
Stella, I'm told, I'm reminded that the lady from the Imbarambara land is called Stella Omwenga. Have a nice time till we meet next time. Big up. Big up, big up, sasa ukimaliza. Oh, camera gun. Camera one. So, I'm Jemo Dayson, I'm an actor, comedian. We will call you. We will call you specially for that. God, that's a big up. We're going to big up Kilam to Konambaya TV. We big up Karozi 254, the girl to Nafanya Naye Comedies. Na big up my parents na kila mtu nyumbani wanaonipenda. We will give you special time. One day we'll call you here because you are a comedian, you are an artist. Yeah. We'll give you a special day. Ukuje tu uanze kwanza tutaanza na big up. Tanza tu a big up. Big up hata watu wa shule yako yote wote. So for now, thank you very much and big up to everybody. Thank you. You can wave to one